kesho baba watu wanasema ya kwamba tuanze mashinani tukienda town sivyo? Tuanze mashinani tukienda town sivyo? Tuende na watu sivyo? Baba watu wamesema tuanze na mashinani tukienda town. Ruaraka fire! Hello. Sasa Steven Kalonzo Musyoka. Wacha Kalonzo salimu nyinyi. Tosha tosha. Padre Kalonzo. Historia ya Kenya imeandikwa upya. Tumekuwa na rais ambaye anatupa karibu kuwa viongozi. Lakini nawashukuru kwa sababu nyinyi mtalinda katiba yetu. Wangapi tayari kulinda katiba yetu? Yo. Asanteni. Karibu atuumize lakini Mungu ni mwema. Thank you. Haya. Bwana wajakora. Bangi, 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 bangi. Asante, asante. Babu Wino, alipo peleke Martha huko. Peleke Martha. Peleke Martha. Mathare oye! Mathare oye! Asanteni sababu haisikiki. Lakini